Naam, katika hali ya kushangaza ni baada ya Diamond Platinum kuweza kuonekana akiwa na Tanasha Donna. Hii imeweza kutokea baada ya kuonekana katika nyumba ya Tanasha Donna hapo jana. Na ifahamike wazi kwamba Tanasha Donna ni mzazi mwenza wa Diamond Platinum, na tunafahamu wazi kwamba kwa sasa hivi Diamond Platinum yupo katika mapenzi moto moto na Zuchu. Je, hii ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea Tanasha Donna pamoja na Diamond Platinum kuweza kuwa katika mahusiano tena, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond Platinum kwa sasa hivi na pamoja na Tanasha Donna hawapo katika mahusiano, bali ni mzazi mwenza wa Tanasha Donna. Lakini katika hali ya kushangaza ni baada ya kuonekana wakiwa wanatazama TV, huko wakionekana kwamba wanafurahia zaidi uwepo wa yani wote kwa pamoja na furahia kuwa karibu zaidi, kwa sababu tunafahamu kwamba ni wazazi wenza. Lakini katika hali ya kushangaza ni baada ya kuonekana kwa video hii iliyovuja ikionyesha wakiwa katika wakipiga story, na pia wanaonekana wazi kwamba wanafurahia zaidi. Je, kwa upande wako unaona ni kile ambacho kinasemekana kwamba Diamond Platinum ameweza kurudiana na Tanasha? Na ifahamiki wazi kwamba Tanasha aliweza kuondoka hapa Tanzania kutokana na sababu kubwa ya Diamond Platinum kutoweza au kutoonekana kwamba anahitaji kumuoa, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo viliweza kuzungumziwa na Mwijaku kudai kwamba Diamond Platinum aweze kumuoa Tanasha Donna kutokana na imani za dini, pia kutokana na msimamo ya Diamond Platinum, kwa sababu kudai kwamba yeye bado ni kijana. Kwa hiyo huenda ndio sababu kubwa ambayo aliweza kuzungumza, na ikashiria wazi kwamba Tanasha Donna aliona wazi kwamba Diamond Platinum aweze kumuoa, na ikawa ndio sababu kubwa ambayo iliweza kupelekea Tanasha Donna kuweza kuachana na Diamond. Lakini kwa katika swala malezi, Diamond Platinum anaonekana wazi kwamba ana support zaidi katika swala la malezi, na katika hali hiyo ameweza kufanya baadhi ya mashabiki mbalimbali kuweza kumsupport Diamond. Lakini katika hali ya kushangaza ni baada ya kuonekana katika nyumba ya Tanasha Donna huko Kenya, na kuonekana kwamba wanapiga story huko wakionekana wazi kwamba wana furaha zaidi. Kwa upande wa kutoa maoni ya kile ambacho unahisi kwamba kinaweza kutokea baada ya kuonekana kama watakuwa wamerudiana katika mahusiano, na ifahamike kwamba Zuchu yupo katika mahusiano na Diamond Platinum, lakini katika hali ya kushangaza ni baada ya hii video hizo kuvuja ambayo imeweza kusogezea ili kufahamu kwamba kitu ambacho kimekuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii ni baada ya Diamond Platinum kuonekana katika nyumba ya Tanasha Donna. Kwa hiyo toa maoni yako, na pia hakikisha unabonyeza neno subscribe ili kufahamu mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanajiri na nitaweza kusogezea katika channel yetu. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba hii ndio habari ambayo imekuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platinum kuweza kumtembelea Tanasha katika nyumba yake. Lakini tufahamu pia kwamba ni mzazi mwenza, lakini tujue kwamba katika hali hii au katika video hii inaonyesha wazi kwamba wapo katika mahusiano au wamerudiana katika mahusiano, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna moment fulani mtu anapokuwa katika mahusiano na mtu fulani kuna vitu fulani huwa vinaonekana. Toa maoni yako ambao unahisi kwamba Zuchu ataweza kuyafanya kwa kile ambacho kimeweza kujili kuhusiana na Diamond Platinum pamoja na Tanasha. Toa maoni yako.